Makawa tunakuwa tuko hapa kujaribu kuamsha popo zile za kijanja. Tushaanza kubang na No Limit DJ kama kawa, so tuko na watu watu kibao. Vile unaona kama imewaka flani hivi leo vibe kidogo kuliko jana, kwamba kila siku zinavyokwenda ndio watu ambao wanazidi kujiongeza. So keep in touch, endelea kuangalia Zanzibar Cable Television Entertainment Limited kama kawa. Uko fresh? Baadaye unajua chukua zawadi hapa, sio? Haya, sasa tunaweka mashindano ya kuvuta kamba. Naomba hapo mbele watu wasogee. Egesha, naomba watoto 10 upande mmoja. Tulikuwa tunaangalia mashindano ya kunywa soda, liko soda pale la Coca-Cola nini, alafu watu wakalipiga ile kinoma noma. So tuko na mshindi ambaye ameshinda. Oya mwanangu, vipi? Poa. Unaitwa nani? Mohamed Yusuf. Wewe jamaa mroho sana, eh? Mbona unakunywa soda chap chap umemaliza? Ushawahi kunywa kushindana sehemu nyingine yoyote kunywa soda? Hapa tu. Mm. Kwa hiyo ushashinda mara nyingi? Tunaomba watoto kumi. Mara kwanza. Ndio mara kwanza leo. Poa, mzee, tuma salamu kwa baba na mama. Haya, hawa 10 tunaomba msalimie baba. Kamba chini. Au baba yupo. Haya, hawa 10 wa mwanzo tunaomba safari. Kasafiri. Hawa 10 wape kamba kamate hiyo. Hapa wamekuja na nani? Wakamaje na mtiao? Anti yako. Ah, anti yako yuko wapi sasa? Yuko kule. Ah, boa, haina noma. Eh bana, huyu ndio mshindi wa shindano la kunywa soda kupitia Zanzibar Beach pool party, na tumezungumza naye mali matatu nini, amepiga soda kutosha, lakini babake amesafiri, mamake amesafiri, kwa hiyo hajaweza kutumwa salamu, ila amesema amekuja na anti yake fresh. Endelea kuwa na sisi kupitia Zanzibar Cable Television. Hii ni Eid special Zanzibar Beach pool party kama kawa. Tunaanza. Hesabu mpaka tatu. Moja, mbili, go! Haya, nani atafutwa? Haya, mshindi amepatikana. Piga makofi. Tunaomba wanaume 10 sasa, huku 10 kule. Mwanangu ni aje? Kama. Unaitwa nani? Naitwa Huseni hapa. Huseni. Yeah. Ni Eid yako ngapi unakuja hapa? Tumeanza jana. Jana ulikupo? Jana sijakuepo, hii ndio Eid yangu ya kwanza. Ah, ndio umekuja leo yani. Na una enjoy kwa hapa? Na enjoy. Eh bwana. Umekuja muda mrefu sana? Nimekuja muda mrefu ya, tupo tangu mchana. Kwa hiyo activities zote ambazo zinaendelea pale umeziona yani? Niona ziko fresh, nimekubali. Yaani ambacho kimekufurahisha katika vitu vyote, kulikuwa kuna mashindano kwenye soda ya kucheza, kuvuta kamba. Ah, nimekubali anaporuka ruka beki pale, nimeenjoy wanaruka wanaocheza watoto mashindano ya kula. Wako fresh, nimependa hiyo. Bana mwanangu wewe? Eh. Aina nao pamoja usio? Fanya kama unapiga mbizi nione bana. Huyo hapo. Sasa tena. Eh bana, jamaa amepiga mbizi nini? Kila kitu kiko fresh kupitia ZC TV. Tunaendelea kuenjoy. Swaga ziko on. Ama vipi? Tunzetu. Eh bana, kama ambavyo tulikuwa tunacheki pale juu ya stage, kwamba kuna watu walikuwa wanapiga piga masalakasi kwa nyimbo za singeli. Hao jamaa wanatokea pande za bungi kule, kwa ambako kuna miembe mingi sana. Kama ni mtembeaji sana wa mashamba, kuna sehemu inaitwa bungi miembe mingi, lakini muasisi wa lile eneo anaitwa Bihole, na ndo jamaa pia amejipa jina hilo. Oya, ni aje mzazi? Keshi. Kama kawa? Kama ndinga. Wewe kama mwakilishi wa likundi unaitwa nani? Naitwa Ali Saidi. Bana, ile kundi la Bihole tumeona pale mkipigapiga sarakasi nini, na zamani tulikuwa tukishuhudia wakati mnafanya ile michezo, mlikuwa kuna aina ya nyimbo mnatumia, lakini sasa hivi mmetumia singeli. Kwa nini? Au mnafuata upepo? Ah, kutokana na flash hatuna, tukaona tupige yoyote tunaweza kutumia. Ah, huwa kawaida mnatumia nyimbo gani? Tunatumia zile bolingo. Ah, maboringo yale. Ndio ambao mnafanyia mazoezi. Lakini zile pale mjafanyia mazoezi yote? Tunafanyia pia. Ah, okay. Sote yani hakuna, hatuchagui kitu sie. Bana, Eid hapa ziko nne, na tulikuwepo jana, lakini jana hatujawaona, tumeona leo. Mtendelea kupo hapa ama ni leo tu? Ah, kwa sababu sio tunafuata zile ratiba ambazo tunazopewa.
Okay. Kwa jana tulikuwa tumejipanga tuje lakini ikahairika tukaambiwa tuje leo. Kwa hiyo kesho pia tunapumzika mpaka ya mwisho tumeambiwa. Mhm. Bana asante sana bwana. Mmoja mmoja labda mwanangu naitwa nani? Musa Rajab. Yeah. Bana wewe Haji Hatibu Haji. Bana mzazi hapa? Eh Said Bakari. Na wengine pia ni mafansi wenu ama huyu dogo janja je? Bana dogo umezaliwa na hicho kipaji ama jamaa tu amekufundisha fundisha nini na umekuwa fundi? Nimefundishwa tu. Umefundishwa. Master ni nani katika ile kundi ambao unamkubali sana? Huyo. Unamkubali huyo kuliko mkubwa wako wa kazi au sio? Mwanangu utakuja kufukuzwa kwenye kundi wewe. Eh bana hii ni Zanzibar Beach Resort bado tuko pande hizi na tumepiga story na washikaji. Kitu kizuri ni kwamba jamaa ametoka shamba anasema idi 4 pia linaweza kuwa nao lakini idi 3 sio kwamba ni mwisho wa Zanzibar Beach Resort kuwa hapa. Party itaendelea idi 3, idi 4 pamoja na idi 5 panapo majalo tutakuwa hapa pamoja na weekend zake pia tunaendelea kuamsha popo kama kawa. No Limit DJ pamoja na Zanzibar Cable Television imepigwa tafu na Zantel na makampuni mengine kibao kuhakikisha mpango unakuwa fresh. Ama vipi bwana? Endelea kubakia na sisi kupitia ZDC TV Entertainment Unlimited. Tunaendelea kukuentertain.